سوريا كاني شيء أبو كاني شيء ويانا فريق كاني شيء wanaweka tungurumu ya chura. Sasa mimi nasema Gorlima ndiye ametuleta mimi sisi hapa. Huyu ni mama chupavu ambaye alionyesha ya kwamba disability is not inability. You can be disabled but you are able to do other things. Nilijua Gorlima kupitia kwa bibi yangu Mama Aida Odinga. Na Aida ametumwa na binamu yake hapa, mnapokea? Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi na ile shirika ya walemavu. Walifanya kazi vizuri sana na hapo nilijua Gorlima. Ni wakati ingine kia mimi nilikuwa nakuja hapa Mumias. Akaniambia mimi kuna msichana pale Mumias mlemavu naitwa Gorlima. Nikaja nikatafuta Gorlima hapa na nikampata yeye. Referendum ya 2010 tulikuwa na Gorlima. Ndio sababu mimi nikamteua yeye kama senator. Na kafanya kazi kama senator kwa ushupavu kabisa. Kwa hizo zote mpaka akamaliza kazi yake ya senator akaja hapa kama MCA. Sasa hii ilikuwa tena MCA tena. Kwa hivyo kwa Gorlima tumepoteza mtu. Lakini yeye sasa ameenda kupumzika. Amewacha watoto. Hawa watoto yake hapa tutahakikisha kwamba wamesoma na wamemaliza masomo yao. Na nitaanza na hapa hapa leo siku ya leo hii. Kabla sijarudia kwa mambo hapa ya familia, wacha niongee mwingine kule mbele. Sawa sawa? Tuko katika hali mbaya sana. Tumeona hapa wanasiasa wanaongea hapa na pale. Lakini ile kitu ambayo wajasema vizuri ni mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda sana. Ama sivyo? Ama sivyo? Ndio sababu sisi tulisema gharama ya maisha mpaka irudi nini? Na tulituma timu yetu kwenda kuongea na hao watu. Tukatuma Kalonzo Musyoka. Kwa kama wa Kenya wanaumia, bei ya unga imepanda iko juu, mafuta ya kupika iko juu, petroli iko juu, sukari iko juu, stima iko juu, kila kitu iko juu, sivyo? Na mapato iko chini. Na watu badala ya kupunguza gharama wanazidisha tena na ushuru. Wanaongeza kila siku. Wewe utasaidia wale maskini, mama mboga, ati jua kali, boda boda. Hayo yote ulisema ati mimi mahasla.
mambo yamekuaje ati chini mpeleka juu sasa kila kitu umetoa chini mpeleka wapi hili yako kwa nasema kwa nasema yeye mko kati hili nisema hii yote ni porojo tu sisi tulisema kama tulikuwa tunajua yale tulikuwa nasema tulisema tukishika hatamu ya utawala shule itakuwa bure kuanzia nursery primary secondary mpaka chuo kikuu itakuwa bure sio sasa umeona